Wanayangu marai ya Komori, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Si kusudia horega mrongonu leo haiwe ikao resiba dili mwaha nije handrani na evolio matkati ji tkatrege nyuma mpavi harmazi hazi za zimbwana ziniskauderi sifanyao hazo skao imihima dunia ikaudie karema hazizo nisprofita okazionu nambie wawika o de wari sutene harma zio skaule zakazidiri ama marahaba thumma marahaba kisha marahaba zavili rambiana mba zalimenguni beza limenguni sirtashia rizwanilie ile zibadilihe ile zibuzuze imeso ya ukomori au imeso ya uwana watu harma insi zatu vanuka oderikao kartojo warakanambudi katihuka riregeye harma zimbwana na zijuhudi skao derisfanyao mana risamini mbazini juhudi skao zilazimu zikontinue haina mnasto continue taisuku itokao ribadili ya maupeu ya remo harma insi yatu ile vuheye ntongo zangina zikao stokana tanafune insi yatu zifaidishe mkomor zimjali mkomori vanuito kao mbadato kao akefieri akefahari wazos kao de hali insi ya hendao watukufu kozi vantongo nyengi zikao stojija stojozorongoa kartoho maleo fa ima handrani nisirenga ushabahonu nimtekelezeni mhono wa mwahamwema wa khairi na baraka Mwenyezi Mungu ajalie liba laima haikaodi ya vira na yezi mbovu ya ukungufu ikaodi ya remensi yatu yikemba isibadiliha vubuhe mihima yangina vubuhe hawa njema vubuhe ntongo zikao stosongesa mkomor ajiviwe apare na khairi na baraka waweka odu walo na maradi au waweka odu walo na stambu Mwenyezi Mungu ajalie umahaujao ukemwema rana umaha ya vira kama venze Mwenyezi Mungu ajalie abarikishe nchi yetu ajalie abuwe ya maumo ya kakula mkomorikao asamini amba asitaha abuzuze abadili au aendresembeli nchi yetu Mwenyezi Mungu awavemo wauni ili rifuzu harma mbwana ikao derifanyao mana kartojo warakamba wasu wa Komor derke wanai rike madhali rikibaki harma dhalilifu mana vwa mabandi ya kao musiajua mawarenge nsiteka hatobia mbiskao de wasfanyao nyangu wa Komor tazo zingia harma libengo lera de uyoyo watukufu kozi ni saha ni hashirishe zoskao de muskiao harma isuku zini za viravani vuviri mono diktaturi fereshe ya droit de l'homme yiwambia harmansi kao de mwanadamu uishiwo wahikia amba vula wa mtu adziwana zinguo va mtu adhulumulwa va mtu wafuma va mtu vawana wa violewa va watu wabadili wakasilagua va watu wasekestrewa mjamkia amba droit de l'homme isifereshwa na dictateur vavo wanyo Komori lazima muelewe mbakalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna yo kavasi droit de l'homme Komori na yo demana ikao malgré mbakarako heyavani neri subutu duburi ya rizangiha na hozorongoza mana zoto biambi lezenda harma insi yatu harma mkabala uvavu leo idelenkansi ya insi yatu ishili ya mpaka muziki ya vojana ambane vadahabu ikao ici kwa harma aéroport ya haya nsani mjideni et par la même occasion je voudrais dire à mes amis malgaches qui me regardent et qui attendaient de moi une réaction par rapport à ce qui se passe aux Comores. Je voudrais tout simplement vous dire une chose, mes amis, je reviendrai par un papier sur Facebook, mais je vous dis clairement que la délinquance qui caractérise aujourd'hui le pillage des richesses malgaches a une connexion avec l'État voyou qui est aux Comores, parce que le chef de la bande de ce trafic d'or qui a été saisi à l'aéroport de Moroni, Prince d'Ibrahim hier, c'est le chef de la brigade de la douane d'Anjouan, c'est-à-dire Farid Abodo, le fils du procureur général de la Cour suprême aux Comores, le protégé de la première dame des Comores, Madame Ambari. Et aussi, il y a une connexion avec également le directeur général de l'aéroport de Hahaya, Prince d'Ibrahim, parce que je le dis ici et je reviendrai, il y a des jeunes filles du service VIP qui sont utilisés par les services de l'aéroport comme des mules pour transporter de l'or et aller à Dubaï. Donc, mais je reviendrai vers vous. La seule chose que je voudrais dire, et je me mets en connivence aussi avec l'article de Midi Madagascar, c'est que le plus souvent,
dans ces procès-là, ce sont les lampistes qui vont en prison, mais les gros bonnets restent toujours libres. Je reviendrai sur un papier, mais je voulais juste vous rassurer que j'ai des informations à livrer et pour que vous compreniez très bien qu'au Comores, la gangrène de la corruption et la drogue n'est pas une affaire de quelques voyous ou de quelques dilamboutes, mais c'est une affaire particulièrement de bandits et de criminels à col blanc, notamment, je le dis clairement, le président de l'Assemblée de chez nous au Comores, trafic, joue dans les eaux troubles du trafic avec un certain délinquant qui s'appelle Jabois au niveau d'Anjouan, et aussi le procureur d'Anjouan est aussi lié dans ce trafic-là. Il y a également des policiers, notamment le directeur régional de la sécurité, non, de la police à Anjouan, Issoufou Ahmed Ali. Ce monsieur, Issoufou Ahmed Ali, c'est le directeur régional de la police à Anjouan. Son numéro de matricule, c'est le 87 44 6C. Et il y a également un certain Mikitadi, qui est connu par le nom de Waro. Son numéro de matricule, c'est le 87 55 5V. Et il y a aussi des gendarmes de la brigade de Sima qui sont impliqués dans cette affaire de voyous, de la délinquance de la drogue dans la région. Il y a un certain adjudant Ahmed Kombo Albabé, numéro de matricule 87 70 24 61. Il y a un sergent-chef qui s'appelle Mouzdali Zahiruddin, Mouzdali Dhunourain, avec ce numéro de matricule 07 82 31 58. Il suffit qu'un simple journaliste, il suffit que la justice malgache prenne contact avec la justice comorienne pour vérifier les saisies effectuées par la garde-côte dans notre région et faire la connexion entre les bandits arrêtés et la suite qui a été donnée à ces dossiers. Et vous verrez très bien que récemment, 125 kg de drogue en provenance de Madagascar a été arrêté en juin et le pilote de ce trafic qui s'appelle le pilote qui est son nom a échappé, mais le pilote de Jabois a été libéré une semaine après. Une semaine après, alors qu'il a encouru au moins 10 ans de prison ferme. C'est tout simplement parce que ce délinquant qui s'appelle Jabois, qui fait le trafic de Noussibé en juin et qui convoie aussi de Anjouan vers Mayotte, cigarettes de contrebande, selacante, chimiques, drogue de toutes sortes et aussi passagers, etc., etc. Donc, c'est le protégé de Moustadran. C'est pour cela que je voudrais dire à mes amis malgaches que la connexion aux Comores, c'est une connexion de haut vol, ce qui implique le président de l'Assemblée des Comores, qui implique le fils du procureur général de la Cour suprême des Comores, qui implique également la première dame des Comores, Madame Ambari, qui est, et ça c'est connu de tout le monde, qui est la maman qui protège Farida Bodo, qui peut, ce simple brigadier, ce simple comment dirais-je, chef de brigade, qui est devenu un richissime, avec des voitures de je sais pas de quelle marque aux Comores, il fait des voyages, et d'ailleurs, il fait plusieurs voyages, à aller tous les 3 jours, ou dans un mois, il peut faire un voyage de 3 jours pour aller à Dubaï. C'était dans le cadre de ce trafic-là. Mais jamais, et jamais, je vous le dis clairement, du côté de Madagascar, ces gens-là ne seront pas inquiétés. Ils veulent tous faire porter le chapeau à un complice, effectivement, qui s'appelle un certain El Hadi, que je reviendrai pour vous donner beaucoup plus d'explications. Ils veulent tous lui faire porter le chapeau. Il est certainement complice dans cette affaire-là, mais ce n'est pas lui le chef de la bande. Le chef de la bande, il s'appelle Farid Abodo, et son père, c'est Nourdine Abodo, le procureur général de la Cour suprême aux Comores. Je reviendrai sur ce dossier. Watkufkwezi wa Komori. Tongontoni mjideni yolewo, mielewe mba libange, na idrogu, ikawode fanyishiwao, na mawidzi ya kawode ya fanyulao harma daula ya Komori lewo, harma ibandi ikawo Farida Bodo anunua vedeti ilawao nusibe te wasulinzwani au warumio zibato zikao zojozia à côté de l'île de la Selle au niveau yanzwani au warenge vedeti zangina zilawa du côté de Fumbani wanra wafanya transbordement warenge dahabuyo wavahidza wantu waendrene ngazja wala na ngazja waendrene Dar Salama wala Dar Salama wa wasuli Dubaï wao wedzi wantu wao. Je reviendrai et je le dis clairement kavasi mtu walazimu warenge mtu wa mti he chapeau maana tuonote article ikao yangiwa na ila gazette leo yo article ikao nisiwo na Maurice orienté wa vers El Hadi ikemba de El Hadi. El Hadi certainement c'est un délinquant
c'est un voyou qui a trahi son parti, c'est un voyou qui travaille avec Farid Abodo et qui a fait tomber beaucoup de gens de son parti, mais il n'est pas le chef de cette bande. Le chef, il s'appelle Farid Abodo, c'est le fils de Nourdine Abodo, le mwana Nourdine Abodo ikawo, imahakama ya Komori, yomwira Satan, mana wede shetwani, ibilisa, harmama widzi, ya upeu ya shmahakama, ya kaodi ya jiro, harmensi, ikawole mwijua. Musijua mba yezini, ini yezi ya madelenka. Ini yezi ya madelenka, mana tukati mwambia nizi ya disiza Sarkozy, muja muzikia. Muzikia na zasalia zangina zikawo, zidevelopewa, na wani haiba FM, na zangina ni mwambia nibana yani mavoyu, wantu ikawo wana mastaha itoko yonsi na iwa yayo, au wana mastaha itoko yonsi nansi. Nsomambiani amba Wai Sarkozy. Wai Sarkozy, il suffit de regarder son passé de délinquant. Makatika wakatwa Johari akufanya hazi harmai Komori ya wakatwa Johari. Zi problem za sheki za widi zikawo zafanyishi ya vavo zakaza tongesa tulo shivani waina mtumsho wa hemso jua ipase ya mtuwo. Murudi muheye tena. Mwangalie makatika udakala wa muji akaindra maore. Harmai domenio également amayoti dagonika ode akarengwa akoishi. Asubutu abuwa karne ya shekie apuwa sheki mbili za 3000 euro na 3000 euro azankese umwenyewo amidi opiloria mwambema en 72 heures na ikaka zalivo senra shivani. C'est pour vous dire que le régime d'Azali c'est un régime de voyous et c'est un régime qui a besoin de voyous et de délinquants. Wapari hevan vadima ile wadhulumu wa Komori wafanye uzeskaudu wata wafanye berto regea. Rito regea armazo vavo manar mwambiani. Karsina skurto vao nafasi wantuwani. Ilazimu regeye, rambie, rongoze, realeze, rambie, rianyese wa Komori. Ruambie zitongo zini zonsi pia wazielewe, wazijue namna ikaude zivirao. Vatongo nyengizika orto janazo, betele leo vani. Ritoregea harma ikombaini vani. Rijer joranyese zoskaude rizi juwao. Rijer joranyese zoskaude rizi dumani yao, zifanyishi yao. Na hambia wakomori kaude ruwa na harma ikombaini vani. Abane ikombaini wakomoro wa paroma na suku vufangilo akoris kaudes akorza fomboni. Zitonge sa ukabai lazimu wantu wastehiana sur la base de ces accords-là. Zitonge sa ukama kakula shiso lazimu spare zihakiza hizo sur la base ya zintongozo vavo. Vavo kakula mtu ikawara harma ikombaini. Maana vwa nusu za wantu wa Kiomori mkini wafikiri mba umahaunu wa ishonga mahani vavo watorongoa amba vavo kawasina hutahamba watsaidie fuvula ukamba nzuani parel fuvula hii haki yalo maana vavo badili ya maha. Na mjue makakula baisha fubaki maha alfu wa shay unu wa yezi mbovu invani. Na hii haki ya mzuani ritowana na yezi invani na kakula uwao na umasulaha. Ambata unge yezini mhono ila badili avi ajambe basenar mesansi yoho atojua yende yot problem wasaliato bakuharme kombaini wato continuer jusqu'à ce que on respecte les entités amasi watu ni rudi nambie wasalie kao ni wafikirio ambazi dhuluma ziniskawo zifanyishi hao au wamondo unga mhono watu ikao wa maana wasijama badili ha vavos objectifs badili ha waelewe mbataleo kuvano atojua wangarie uvandre woho wawambie be ikomba iscontinuer na ikomba isirenforce ha fa ima tkati mwambia kalma moja lazima muljue tkati mwambia masukume ngoro masuku isikemba muisankondro de muyi uma hatu wanusko manyangulo 26 mai tahu paraleo wantu wafanya zitongozini na juhudi namna zikaudi za lazima usifanyishe wala kavasu wantu wakia una amani na usalama wasichemele zao sukume ngoro masuku itwenda utaipara wakati ambaye lazimu wasalia wajambie lazimu warumie inamna watu shindrao wanyesi zi haki zao isukuyo vusila wantu warongomba wantu wafanya oyo bwa sosali arto wadailia wantu wao rito hima rongomba zo haki zo wazijue wantu ikaudo dungu shemeleza amba amani na usalama na mielemba amani kari para le 17 février amoeli armas accords za fomboni za 2020 za 2001 yode amani ike base ya devavo le woka kulanto ngweto jiro harma inti yetu ya Komori ilazimu rijambe mba wasu wantu rakaramana insini ke manhana taike wasuli jara taikao ya kosho tampuha ripara fondation kaode akori ya fomboni itonge samba kakula mkomori lazimu parte harma bazi yovavo ile rejouer unre Komori mpia leo wa Komori rimana de vavo de vendre lazimu regerjo regeye regerjo parana harma niveau yovavo ile rifikirie meso ya wa Komori harma uvamoja na amani be wallahi alazim kakula umoja mengonu masi atopozo suala la huja mebe lazima dhulumu inzuana wa dhulumu imali harma ituri ya zos kaudo lazima volazo awada gay akoria fomboni vavo ça veut dire ajidisa suala à l'arrière-plan de ça amba halvani lazima wasiri shiva moja ursi shiva moja manan disa suala lintini makatika omkamana rikarmana tarpara sula hala toifa vujavla wantu waje mema sula hala toifa le kasna shughul nao vavo ça veut dire consciemment ou inconsciemment wasipose suala la huka vamoja ya masiwayo wasosali mwambia mbarisi wana hauka maswaya yake vamoja be wa wata haumuyata badze muyeleomba yo dezinzia mwendrao mwahemendaro menzia yo vavo
oho devanu mwenrao nanyu musiriske muyasukume miati arma difficulté beka mna hupara ushinzi wala karna humban nafasi harma mkabala uvavu hazizo ko tukufu nisishemeleza na hambia ambaka vasi mwananya alazimu ajambie bana ikombayini vani ilemeza au intini no na mielewe bana zijuhudi za turizifanyao na zijuhudi za makungufi zozikaudo warumiao wasurumia mali za daula warumia nguvu za daula wafanya zozikaudo wafanyao dema na itongesao zintongozeni zihomao fa imma wanzwano rongo wa komorongo makavujazi ya mahamia baharini suku mengono masuku itoshuka na isuku itoshuka ovlazimu ya masuwasadi ya wavola za kizao kakula ikauda ungo mhono yezini ajouer les responsabilités zemba azangaje na isuku itobadili hao atwenda devant ya mahakama aenda anda jaleze hazizo kwezo tukufu banda huka rishemeleza rambia na zoskao ni stahan rongoze ntongonzi melenzi mana lo tutsoka mundra ntana mbie wantu ikawo do wafanya diskuru ya mkazi ya madhamana warongolo manotablu nambie na wao ikawo do wafanya diskuru ya unongolo avi mbudaju wakwambia antumba azalule mwana wao ntana jibu wantu wao hahuka mbami mkomori wame mkomori ikao tamaore ikao yijivuru karsiele wana nasir sidemba yo yatu vahijiriza jirish zomaore wamizirongo watirongo zoskaude nono maslaha zozajiri mkazi zozjiri wani zozjiri fomboni zozjiri mali zozjiri toko vonti yo afdhali wa muhurongoa nirongoze wa wika udo korongoa vwa madhamana ikao wahe avale wajambe mbao manotablu warongoa zoskaudo kofikiria tongea 100 sana mbie ya manotablu ya kula gomkazi amba wanyu kama kavale banyu manotablu bem kavale wanyu manotablu ya CRC mana makati mwandesa hula gwashi notabilite murudi mwisi ya harma CRC na zangina arudi nsana mbia intellectual ya ngazija a travers ya makalima ya rongula manotablu ya mkazi ni mwambie ni bana waswasali ya radzola harma maswasali ya shkomori makalima ya rongula na wadzadi wale warongo vale kara venzo venzara alisha tanusu dakika kavasi mzade ato hima unzuani arongowe amba na ikamtu kasi ntini mfaumu wanti au tiji ilongola tini mfaumu wamji au kasi na ushefu wa harma ziningo za zi stratigraphy sociologique shingazija kasi na droit rongowe harma wa muji unvana warongole muji nsahana mbie wadzadi wale wajue mba hatu wa sosali ya wakomori ya hirongola mkazi na vonti torongola wa sosali ya komori ruto ijibu banu torongola rima mbie ni mba sukurto kolimengunu vante sukurto mregeo mwalatu karna hujeleza nafasi ya mtu ikao afanya nrolo na mshewahe awapishia wantu shahula vahanu aja jora memba waide mshinzo hurongoli ya muji awarongole abai wasali ya zihanyu makato jwa rongoa ilazimu muelewe wanyu manotablu ikao haadabu na mastahadiri mrongozanu muelewe ambane wanyu manotablu mtu hulola yu alola amlola mshewahe amtukuza mshoha tukuza na sifami zahe kamsina responsabilité tsoko yonsi ya huangaje mrongoze muji au mrongo bangi de mrongo leo miji na ikarama miji ya nyivavo mba intellectuel mashababi wari ya hurongoa waswasali arsomwambiana ba adabu na mastaha wanyu wa babatu bi wanyu wa babatu harma zilimiti za ubaba vanwa lazima mumzie wanyu manotablu vula wa faiswali na mutu na wangina vula bapanda diwana zinguo vufangilwa kadha na kadha mana ntini karamkiani mahima shino tablu malagua bele wode voino malkungufi lrema gungu arudi lange sati namba wewe kungufi mana yule siku 100 rashuhudia kungufi lizini ya ulgungulalo mwenyewe anyesa wantu tongo morde zile hali lazimu mielewe ambaka rakomlinda ntile vale mje mjomura lizibangi manotable msorongoli ya muji rakomlinda bangi manotable wazi intizon fukare muhime mrongowe ambazini za jirisho arma intini vadi hom tunazinguo musirale za simkia notable kula govala sirale zamba swala yo ya Mungu kavala zimtraje menya hudihamaiti na zinguo wala kaya oswa wala kaya kafaniwa ile azalia wili ya Mungu ni maana nsanambia manotablu amba adabu na mastahana wanyu bena mjue amba waswasali ya wakomorika wo rikiri amba karto ili wanasir sambia ma intellectual wangazija na ushababi wa mkazi atraveru ushababi wa mkazi ushababi wa ngazija yonzima mustoparo kubali wala wa wana damu harma muji wajaba mziviliani wanyu ontu ikao mna droit ya huvote president de la république muna droit ya huvote député muna droit ya huvote conseiller muna droit ya hufanya soko zonzi mkena makandida na mapresident na mtima harbaini mwa paramtu armana lola awafanya apia shaula mjini awatu kuzoma na waya na muharuma amzividieni tasubuto arongwe na tengweni makamna droit mrongo harma imijile vale waswasali arsereki ya rizorongowe wasna adabu na anyu wa babatu wasna adabu na anyu manyangu de marza na anyu de marlea na anyu de babatu bikarna humban nafasi
mwarongoa mamsiri rongoli ya mana mfanya harusi au mana wanyu watu watukufu harma imiji yanyu wanyu watukufu na sirto mtukuzani ala limiti ya utukufu wanyu wanu wazia kamusi na haki wanyu hujo hima mrongomba mahirongova au mrongoli ya muji mwahirongoa mkazi hiyo sasa mrongoa wani mrongoa mtamdu mrongoa bandrani mrongoa mpuzini mrongoa tsoko voti mrongoa wami mwana mkomori nisijibu en tant que mkomori vonti tsoko denlio nisijibu makalima mori yale nrongowe na hambio shababu angazija mba vomana mngazi jarongolo aliswali himtashiwa akana 38 ans avere zi andana mila zo azizia ayarma insiyo vavo zi andana mila za shingazi jazini zo kana nguvu paske wanyu msiziria wallahi billahi tallahi ushababi na maintelektuali wangazija jelma kuhima mfanya fasi mwambia uwantu womba nazo mwafanya zo mfanya simtu kuzani fa ima mjue muyelewe ambavyo limiti atusa basi atuzia devo lomba tamsiziria maana muona ta wantu wale matazisuje zangu Facebook asubu tozi komante mana wasiria mamkini watu lava muyelomba yode namna murigeo nyuma ne mwahiva paja ianda na emila ya himda gani na humfudhuluni wallahi lanzimu tikodzo makatini kiyao dhamana arongomba waene kakavasi mtu aliomba parota waliamba wae mfaumu wa mji au waitiji kadha waitiji nyese stratigrafi katojo warongolia umujuna warongo watijamemba he harma umujo wa mkazi au atraveri emiji ya shingazija vo wanadamu ikaurila wa harma universitaire la oronsi pia rila wa harma emiliko le la oronsi pia rina neema harlo oronsi pia wasubutu waruezi vula mtu arongo hali mana rangi ya mharu marma nafanya harusi au mana pishandu shaula mjini au wafanya kadha nartafadhali thumma artafadhali bezili tide namna zikaule zirongolo wao muyelewa wanyuma notable mba notabilité na institution yosku yako kreewa na wao wa virombeloho wako kreele watsanganyisenti wai hafadhi wai vemersi njema bika kwerenga wai perverti wai buzuza harma zini zikaule musfanya harma zitobia zini zikaule zifanyishio vani ni sahan rongoze wala go ambuda juu vozi mlagu wa mamna mwananyo azalare mwagungu nsani mjizeni mbana wanzo ndorongwa mamtweka na mwenza masera mjomba asuwana mtu mfunga mpingu na hikawa nyu muelewa amba azalule mwananyu basi ama kafa arenda harma ntinya kolaze mumumire shimana mjinanyu mumwambie bazleto biambi beka mumjele jamba waya tojo wake hale afanya makufari ya peu avele hezi faiswa dina zikadha zvele hekiyama na wangina na beni na wasima na wangina na ngina vile wakiyama besu kuito komba aremo wagungu ambilo aremo uri ambilo mazini to biambizi nusufanya vani zintide uzo yode sukuma lazimu muhime mrongoma mna mwana nyorongolo wazali baso wasali arsimu ambiano waso komorra la wa mkamu komorra la nzo narmo mujo wani ntani mjide na makalite kama mimi mkomori vonti nsoka komoro wa mimi mkomori tana hika hono mimi mkomori ni mwambie basukume ngono masuku lazima mielewe amba wantu weka na mwenza masera au wantu weka na muade weka na mtu mjomba anatobia mbovu wantu mfunga mpingu au wantu mwira mwambie mama natu zini kazirendwa kama mwambia makafare nda harma insini vani kama mwambia makafafa ya harma stizi ndande leo ahiremu wagungu vande mshohima muyelomba mna mwananyu basi na mielewe amba kaza liwo wanyu na mwire mwambie mbasitwabiambi asifanya harma insi ya komori zisirisa na kama yelomba wanyu humwambia akie na mwambia akie be iyo de ngo be nyomba ito jaumbe loho nisimali javana hujiza wa komorika wo wakati mwengi wodungu rongomba ne nzuwana hanyoho azaliwe ndra wefanya maupeu wenra ivumulia etc. Leo tikia moro mtu anambia mba azala swali ya uziwani kakula suko mwambia nvani amba harma imiji ya tronti pia kavasi muji ulokomori mbaka usina mnai au ngao yezi au kungufi la azali na makungufi mhono ata hao aivinge ifujari imiji yatu wa non seulement waveli haki ya mauana na zi ahali zatu be warudi wa profane na zikadavru za wahungia harma imiji yao muyelewe mba leo hala angia uziwani urde hala kota haendre hada urde hala eshuka nzuwa na fanyao urde hala haendra mnungu afanyao urde hala ukungufi na namna ikauda afanyao vonsi ikauda endra waendra fomboni na endra vangina na tafadhali wa komori ristumbuliana na hutuliana miono bahanyu wefanya kadha be hanya ukafanya be mozona baka kula suku rahimba paja kakula rahimba paja atungia arma imiji yatu arfudhuli arfanyezo skauda ata arfanyilie aranye sema upeu na zangina skauda afanyao mana arsimba paja azali afanyezo skauda afanyao ritoregea watukufu kwezi armazini vani bena kota ndongo hahumaliza nambie wa komori na imiji kaude na korongo dhavu amba wasi wa komori wana wa komori ralewa harma adabu na mila na ustaarabu na kadha kavasi mturi mpulia usheo wala kavasi mturi mteza usheri mana wanyu wadzade imahayanyu tu itosho wasimu umustahin imahayanyu karita arjoma mlola
kamalola mpiha shungu kama pia shungu imahayanyu tu itonge sawa suhu mustahili maana afanana baba uo baba na afanana mama uo mama fa imma wasi wana wakomori kartoju waramjeledzani mwajambia armana mlola au mana mfanya kadha au mana iwanyu watu kadha vavo lazima murongole ye murba izi hanyo ridhulumula mruwezi bemujambe mamusfanye namna ikaode mufanya la na vavo nsambi ya ushababi wangazija na ushababu wa komori nzima ristoparo kubali raverwa rabwala rambiro ambavo watu lazima warongole wasosali mazaka raparo ikubali na wanyumu ikubali lazima ikome ilazimu izie maana tisieli wana mnamshini de mtosho mkubali ke marsomo likolezo mchipia sasa wa rila wa van sasa warnama hasasa wa min tosho ndongo wani na mtamdu tosho rongo wani na van kadha bemnya wangina katosho rongo nsaweni na mnya wangina kato walibia langu katosho warongo fumbuni katosho warongo kadha maana va wantu wa mbalizani wamwambia nba wao watendra wasifanya stongo zinosifanya na mtafadhali thumma mtafadhali stop na riste hizi anda na zimila makatika o zibaki harma place zazo zabaki na tukuzana harma marengo yaki anda na mila vahanuika odi lazima yatukuziwa na heshima zazo fa imma yanda na mila sirpulie maha ya enrata ya wasuliar majarada mbele lazima ibaye mkomorasto paro heza mpumu maana akozo ni sambi ya ushababi wa mkazi ikao atraveri yao ushababi wa komori kaodo wa mrema azalili horiho wa mshemeleza ni mwambie ni bazelezo jiri harmanti zangina hunu wanyu mozona ta Faransa na vangina vata asali ya usukumilwa na kadha wafanywa na kadha zile zo jiri maana msanye se contestation yanyu makamsijiviwa na hivyo mwaifanya ile wanyu mwaifanya mwanyesa makamjiviwa sosali ya irvudu moratovenza na mijangina reason isifanyishihe wao waja wanyeso bazileka za kwa lazima usifanyishihe wao dikawajitukuza harma hadisi levao maana wajanyesa mba harma ikomori ilioleo wakomori kawo watahu wa daili daula ya haki washemeleze volomba ihanyo katula kufuli warongomba stobia zao mwenye sirtukia de maana ile mwaenda vale manda mwerongoa timkia no utikia kadri la kolagua vale mfano wa kadri ya mlongo wa mkazimba watu porte plainte wanrambie justice bas porte plainte contre x mahakama ifanye zazayo nsano hambie mahakama hiyo itofanye zazayo irenge wote ndiambalilie be mahakama hiyo procureur kalindri ta porte plainte va itoloro hovanu weji saisisse automatiquement désigner juge d'instruction faiso ali mutu na naseri na beninzuani na gazon na bapale na wangina wa velo haki ya malaka rakia mahakama yote mahakama Komori mahakama ya nyuanyu wa CRC na mrenge mfanye zo saudi mtamfanye na mfunge huo msaudi mtamfunge isuku yote mtodesido mtamfunge na mremo mwambia maprocureur na kadha wana warenge wafunge orde namna yafunga wafanya ozo squad wafanya bem sirongoma msema porte plainte arma mahakama yetu kwa yonzi wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wala afwa minkum wa jazakumullahu khaira mahamwema wa baraka wa mbwana wa hutahari badili Komori kama ngwavenze wa nguvu za mwili na afya mwezi ngwarjalie hahumal zavani nambie waweka wo de wale harma shida shazi nyumba za shida amakafsi vira suku ilio manai karsina alami na hutambia zo skaudi zimparanu na humia Mungu na huzidisa juhudi mamwezi ngwajalie zibadilie ile mlawe maana ronti pia ristambia harma inti fa imma wanyu vahano homlio mustambia kabisa rana wasosalia musijambie mbaramu enze hunu rimdalani musizoparo jambia mama kantra toma majambia marimdalani bekaram dalani na kartum dalani tanke ralmengunu vani ritsowana hainamna ritsowanao ritsoendra hainamna ritsoshinda orendre taribadili ntongo zikao zije ziparema fuka mgwavenze zibuze musoparo tambi hana mjambie mavuka wakana waziro rahana zangina vukana wakana zangina na mwezi Mungu azibadili zizo nesto badilia kama mgwavenze biidhnillahi alkarimu khairi na baraka tampariz jamazanyu riparena na harma zinti zatu harma inti yatu rikeva moja ritukuzana kama mgwavenze rivoze rirudi rilani stendwa za peuza vira riunrensi yangina ikauka etofana na maupeu yani ya virovani vati na revanche ya upeu vati na kadha be mahakama na sharia de shuhukumu wa lazima hukumilwa na zangina wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh meso kama ngwavenze ni sujovuta itiraji ya itombola meso wa mikaisi ikaevele wa Paris ya kujonda Marseille manava kutofanywa ceremonie na kadha ça ne marche pas. J'ai pris la décision au nom du comité meso kama ngwavenze mtsana wa meso nisivuta itiraji ya itombola kakula mtu wata akarma itombola na kakula ta ejwe meso nitsovuta tsijo manso mjidani ilera mkini ntofanyisha yao ile watu pia wake wajue namna kauli songo virao wa alayka salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh encore une fois marhaba asante.